Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 yaongeza shida kwa watoto wenye utapiamlo. WHO yasaidia kurejeshwa kwa madaktari wa Azerbaijan ili wasaidie mapambano dhidi ya COVID-19 nchini mwao. Na leo mashinani tutasikia kutoka kwa mwanaume mwanaharakati wa masuala ya ukeketaji. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kenda nikikusalimu leo Jumatano ya Julai 29 mwaka wa 2020. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema kuwa nyongeza ya watoto milioni 6.7 wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaweza kupata tatizo la kuwa na uzito mdogo zaidi kulingana na urefu wao, na hivyo kuwa na unyafuzi kutokana na madhara ya kiuchumi na kijamii yatokanayo na janga la ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19. Flora Nducha na maelezo zaidi. Kwa mujibu wa uchambuzi uliochapishwa katika jarida la kitabibu la Lancet, 80% ya watoto hao wanatoka nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara na Asia kusini, na kwamba zaidi ya nusu ni kutoka Asia kusini. UNICEF inasema kuwa tatizo la uzito mdogo kulingana na urefu ni aina ya utapiamlo ambao unawafanya watoto kuwa dhaifu na wanakuwa hatarini kufariki dunia, na ukuaji wao unakuwa wa mashaka hata katika uwezo wa kujifunza. Shirika hilo limesema kuwa hata kabla ya COVID-19 watoto milioni 47 walikuwa tayari wana tatizo la uzito mdogo kulingana na urefu wao, na idadi hiyo kwa mwaka huu inaweza kufikia milioni 54, kiwango ambacho kitakuwa ni cha juu kuwahi kufikiwa. Uchambuzi huo unaonyesha kuwa tatizo la uzito mdogo kulingana na urefu linaweza kuongezeka kwa 14.3% katika nchi za kipato cha chini na cha kati kwa mwaka huu kutokana na madhara ya kiuchumi na kijamii ya COVID-19, na hivyo kuongeza vifo vya watoto wengine 10,000 kila mwezi, hususan kusini mwa Afrika. Shirika hilo linaonya kuwa tatizo hilo ni chembe tu ya majanga ambayo watoto yanawakumba, likiwepo pia la udumavu, utipwatipwa na utapiamlo miongoni mwa watoto, matatizo yatokanayo na lishe duni kutokana na huduma kuvurugwa wakati huu wa COVID-19. Mwanzoni mwa janga la COVID-19, UNICEF iliripoti kupungua kwa 30% kwa utekelezaji wa huduma zake za uokoaji wa maisha, hususan zile za lishe, ambapo katika baadhi ya nchi operations zimevurugwa kwa kati ya 75% hadi 100% kutokana na hatua za karantini za kuepusha maambukizi ya COVID-19. Mathalani nchini Afghanistan na Haiti, hofu ya maambukizi na ukosefu wa vifaa kwa hudumu wa afya kumesababisha kupungua kwa kati ya 40% hadi 73% ya huduma za kupatia watoto lishe ili kukabili udumavu. Nchini Kenya, kiwango kimepungua kwa 40%, ambapo duniani kote zaidi ya watoto milioni 250 wanashindwa kunufaika na mgao wa vitamin A kutokana na hatua za kukabili kuenea kwa COVID-19. UNICEF kupitia kampeni yake Reimagine inataka serikali na wadau wake kuendeleza hatua za kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa. Kwa mfano, watoto waendelee kupata chakula hata mgao upelekwe nyumbani iwapo shule zimefungwa. Kila mara tumekuwa tukimulika shughuli za jumla za walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaohudumu katika maeneo mbalimbali duniani, iwe ni ujenzi wa barabara, ulinzi wa amani na hata kilimo. Lakini leo tunaangazia, je, mlinda amani mmoja mmoja siku yake inakuwa vipi? Na leo tunamulika Luteni Kanali John Ndunguru, kamanda wa kikosi cha 7 cha Tanzania, Tanzbat 7, kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, MONUSCO. Anayetuletea ripoti hiyo ni Isa Makalambo, afisa habari wa Tanzbat 7. Luteni Kanali John Magnus Ndunguru ni kamanda kikosi Tanzbat 7, ambaye anabainisha jinsi anavyofanya kazi zake ili kuhakikisha maafisa na askari wa kikundi chake anachokiongoza wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na Umoja wa Mataifa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kama kamanda kikosi, majukumu yangu ya msingi ni kusimamia maafisa na askari wa kikosi cha 7 kinachofanya majukumu ya ulinzi wa amani hapa DRC kutimiza majukumu yao kwa kuzingatia mila na desturi za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na za Umoja wa Mataifa. Ratiba zangu za kawaida, nikishaamka asubuhi na tuma taarifa makao makuu ya jeshi Tanzania
Baada ya kutuma makao makuu ya jeshi, natuma ripoti kwa FIB commander kumjulisha hali yetu katika viteule vyetu vyote, baada ya kupokea taarifa kutoka kwa watendaji wangu walioko nje ya kikosi. Baada ya hapa naenda master parade kuwasalimia na kuongea na maafisa pamoja na askari wa kikosi kizima. Baada hapo naingia ofisini, naendelea na ratiba za ofisini, kufanya mawasiliano na FIB headquarters, kufanya mawasiliano na nchini Tanzania ili kuwajulisha kinachoendelea katika majukumu yetu ya wajibikaji, wakati vikundi vingine vyote vikiwa vinaendelea na majukumu yao. Pamoja na majukumu mengine ya msingi ambayo Luteni Kanali John Ndunguru kuyafanya, michezo kwake ni moja ya mambo yaliyopewa kipaumbele ili kuwaweka maafisa na askari katika utimamu wa kimwili na kiakili. Na baada ya lunch tunaendelea na kazi za kiofisi. Baada hapo nakuwa na ratiba ya kipindi cha michezo kwa jioni, ambayo mara nyingi nafanya saa 10 kila siku. Natumia saa 1 mpaka dakika 70 kwa ajili ya michezo, ingawa ipo michezo tunayofanya kwa jumla kama wanakikosi siku ya Jumanne asubuhi na Ijumaa, lakini pia jioni wanakikosi wote wanakuwa kwenye michezo binafsi. Mimi pia nashiriki michezo na wanakikosi wangu. Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa Kennedy Kemoi Tenotich, mwanaume mwanaharakati wa masuala ya ukeketaji. Usimanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Ikiwa ni sehemu ya msaada wa shirika la afya la Umoja Mataifa WHO kwa harakati za Azerbaijan kupambana na virusi vya corona au COVID-19, mradi wa REACT-C19 umewaleta madaktari 19 raia wa Azerbaijan waliokuwa wanafanya kazi Uturuki ili warudi nyumbani kusaidia kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa sekta ya afya kuhusu jinsi ya kushughulikia COVID-19. Jason Nyakundi na maelezo zaidi. Mafunzo yamefanyika katika maeneo mengi ya nchi. Hapa ni katika mji mkuu wa Azerbaijan, Baku. Wataalamu wanafundisha namna zote za kupambana na virusi vya corona, ikiwemo kusafisha mikono kwa kutumia vitakasa mikono. Mradi wa REACT-C19 ambao unalenga kuisaidia Azerbaijan katika kuongeza kasi ya uwezo utayari umemaliza awamu yake ya pili, na matokeo ya kufurahisha ukiwa umefikia hospitali 8 katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu. Mradi ulianza katikati mwa mwezi Aprili walipowasili madaktari 19 raia wa Azerbaijan ambao wanafanya kazi zao nchini Uturuki. Dr. Hande Hamanzi ni mwakilishi wa WHO nchini Azerbaijan. We thought that we should bring in some people. Tulifikiria ni muhimu kwamba tunapaswa kuwaleta watu kusaidiana bega kwa bega na madaktari na waendeshaji wa hospitali, ili tuweze kuziweka hospitali tayari na madaktari wakae sawa na kile wanachotakiwa kufanya katika kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Responding to COVID patients. Katika kipindi hiki cha mafunzo, zaidi ya wahudumu wa afya 400 wakiwemo madaktari, wauguzi na wafanyakazi wengine wa hospitali kama vile watu wa usafi, wapishi na wengineo wamehudhuria mafunzo ambayo yametolewa na timu ya mradi wa REACT-19. Mbali na mafunzo na kuweka viwango vya huduma, timu pia imewasaidia madaktari wenyeji katika kushughulikia wagonjwa walioko katika hali tete ya kiafya. Dr. Sabir Israfilov ni mmoja wa wakufunzi mshauri kutoka mradi huo wa REACT-19. Kwa kweli, kama walivyo raia wa Azerbaijani ambao wanaishi mbali na nyumbani, mara zote tunakuwa na mawazo kuhusu kuchangia kwa nchi yetu hata kama ni kidogo.
Sote tuna hizi hisia ndani yetu. Katika kipindi cha virusi vya corona ambacho nchi yetu inapitia katika nyakati ngumu, janga hili linalinganishwa na vita. Kupewa nafasi katika kipindi hiki ni jambo kubwa kwetu. Na tumekuja hapa kupitia shirika la afya la moja mataifa WHO. Na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Kenya kusikia wito wa mwanaume mtetezi wa haki za vijana na jinsia kuhusu swala la ukeketaji. Kenneth Kemoi Tenwach from Tiati, based in Lokis. Naitwa Kennedy Kemoi Tenwach, natoka Tiati Lokis. Mimi ni mchechemuzi kijana mwanaharakati wa masuala ya ukeketaji. Nilianza safari yangu ya mapigano dhidi ya ukeketaji mwaka jana nikiwa mwanaume kwa sababu ya UNFPA na shirika la World Vision. Baada ya mafunzo yao niligundua kwamba wanaume kwenye eneo letu katika miaka 10 ijayo tunapaswa kuwa tumekabiliana na swala la ukeketaji kwa njia zetu. Kama bingwa ama mtetezi wa kiume wa kumaliza ukeketaji, tuna changamoto nyingi. Ni vigumu sana kuzungumzia kuhusu masuala ya kijinsia mbele ya mama zetu. Wengine wanaogopa, na heri wakiwa wanawake kwa wanawake. Wakiona mwanaume anajadili swala la jinsia kama vile kutaja sehemu nyeti, inakuwa ni vigumu sana kupitisha ujumbe kwao. Mimi ni mwanaume na nimeamua kwamba sitaoa mwanamke ambaye amekeketwa. Shukrani sana Kennedy Kemoi Tenotich. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Na pia usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, inafahamika kwa jina la Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Asumta Masohi, mimi ni Arnold Kanda, nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.